Ninakuletea neno la Mungu kutoka Yohane sura 9 mstari wa kwanza hadi 41, ambapo tunamkuta Yesu Kristo akifika duniani kuonesha njia iendayo kwa Mungu Baba. Yeye ambaye anatuonyesha njia ya kwenda kwa Mungu Baba amekuwa ni mponyaji, mwenye kutuletea uzima, mwenye kutuletea ukweli na heri ya mbinguni. Yesu anatufundisha kwamba wale wanaomsadiki na kumwamini kwa imani watapata uponyaji, kama tunavyoona katika Injili ya leo. Yesu Kristo anamuondolea upofu aliyezaliwa akiwa kipofu, na anamsaidia, anamuondolea upofu huo, na anaweza kuendelea kuona sasa katika jamii na kuonana na wenzake ambao alikuwa anawasikia tu kwa masikio bila kuwaona. Lakini pamoja na hayo, kipofu huyu alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Hakuwa kipofu kabla au baada ya kuwa anaona. Alizaliwa hivyo. Lakini ili kuonesha kwamba Kristo amekuja duniani kutukomboa, ameonesha nguvu yake ya uponyaji ya kumuondolea upofu huyu aliyezaliwa akiwa kipofu. Na wanafunzi wake wanamuuliza kwamba huyu ambaye alikuwa ni kipofu alikuwa hivi kwa sababu ya kutenda dhambi? Lakini Kristo anawaambia hapana, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu amefanyika hivyo. Lakini kwa huruma ya Mungu pia, ya Mungu Mwana, amemuondolea upofu ili aweze kuona wenzake na aweze kusherekea ukuu wa Mungu. Na kwa sababu hiyo imetupasa sisi tulio na uwezo kuwasaidia wale waliokuwa hawana uwezo. Kristo amemsaidia huyu kipofu ambaye alimuona anahitaji kuona, na anasema yeye Kristo mwenyewe ni nuru ya ulimwengu. Sasa anamuondolea upofu ili huyu mtu aweze kuona nuru, aweze kumuona mwanga, aweze kumuona hata yeye Yesu Kristo mwenyewe. Na alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu machoni, akamponya. Hii ndio kuonesha kwamba Yesu Kristo kwa maamuzi tu, hata kwa neno kila kitu kinafanyika kwake. Lakini pia hata kwa kutema mate kwenye tope na akachukua tope akampaka usoni, huyo alikuwa kipofu ameweza kuona. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Kwaresma tumkimbilie Kristo katika upofu wetu wa aina mbalimbali. Tuna wapofu ambao upofu wao ni pombe, ulevi, huo nao ni upofu. Tuna upofu ambao ni wakula madeni na bila kulipa, huo nao ni upofu. Kuna upofu wa kutoona shida za wengine, huo nao ni upofu. Kuna upofu wa kutoweza kutunza familia, huo nao ni upofu. Na kwa sababu hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia kwa mwanae Yesu Kristo aliyemuondolea upofu huyu kipofu aliyezaliwa akiwa kipofu akaweza kuona, na sisi katika Kwaresma hii atuondolee upofu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.